Karibuni tena Ghana's Media, naitwa Mani Mohamed. Katika siku ya leo tunakuleteni kipindi cha Players Rating. Mechi ni Aston Villa dhidi ya Arsenal iliyofanyika katika uwanja wa Villa Park. Katika mechi hiyo kulikuwa kuna umuhimu mkubwa sana wa Arsenal kushinda, kwa vile msimu uliopita Aston Villa ndio timu pekee ambayo imeifunga Arsenal nyumbani na ugenini. Mechi zote mbili hakuna timu ambayo imechukua pointi 6 kwa Arsenal. Kwa hiyo kulikuwa kuna umuhimu mkubwa sana tena sana wa kushinda mechi hiyo katika kwa msingi huo, lakini pia tukumbuke kwamba Aston Villa ni Champions League team sasa hivi, na kuna sababu nyingine nyingi sana ambazo zinaofanya mchezo ule uwe mgumu wenye upinzani. Kwa kifupi ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa si rahisi kushinda. Hata hivyo Arsenal imebuka na ushindi wa mabao 2-1. Another clean sheet, 2 goals, 3 points. Ilikuwa ni matokeo muhimu sana. Tuanze na goalkeeper David Raya. Tunampa 9 ya 10, na sababu ya msingi amefanya save moja ya muhimu, tena muhimu sana. Ile nafasi ambayo aliipata Ollie Watkins ya kupiga kichwa, goli likiwa wazi kabisa, Raya akiwa ameshaanguka baada ya kujaribu kuokoa mpira uliogonga mwamba wa juu na kuanguka chini. Kwa hiyo kinapiga kichwa, akafanya ile pale kuna high degree ya reflexes, yani ameruka hali ametoka chini. Hakuna ambaye alikuwa anaamini mpira ule ungeokolewa kabla haujaokolewa. Binafsi nilikuwa nishahesabu kwamba tumekwenda nyuma kwa bao 1-0, na naamini kama tungelifungwa goli lile mechi ingelikuwa ngumu sana, pengine tungepoteza mchezo, kwa sababu naamini baada ya goli, iwapo Aston Villa wangepata goli, wangerudi nyuma kudefend na mechi ingekuwa almost imemalizika. Lakini Raya ametuokoa na aibu ya kufungwa mechi 3 mfululizo na Aston Villa. Kwa hiyo 9 ya 10, David Raya. Tunaingia kwa beki wa kulia Benny Blanco, Ben White. Tunampa 7 ya 10, hakuwa na mchezo mgumu. John McGinn hakumsumbua sana nahodha wa Aston Villa. Ben White alisimama vizuri, lakini hakupata challenge kubwa, na vile vile hakuna contribution kubwa kwenye attacking kama ilivyo kawaida yake tulivyomzoea Ben White. Kwa hiyo 7 ya 10, ana deserve above average rating kwa sababu yumo ni mmoja kati ya madefender walioweka clean sheet kwenye mechi. Kwa hiyo 7 ya 10 kwa Ben White. 7 ya 10 pia kwa Jurrien Timber, left back, beki wa kushoto. Na sababu Jurrien Timber alicheza inverted fullback, alikuwa na mechi ngumu sana Jurrien Timber kwa sababu alipewa kazi ya kuvusha mipira kati anapoingia ndani kama midfield katika timu ambayo inacheza na mid block. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kwa yeye kupata ile kupenyezewa mpira, nafasi ya kupenyezewa mpira, kwa vile kulikuwa kuna watu watatu mbele yake na watu watatu nyuma yake kwa ujumla katika block ile, sio yeye peke yake lakini midfield zote. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kupata passing lanes za kupenyezwa mipira, lakini alijitahidi kadri ya uwezo wake, akavusha baadhi ya mipira. 7 ya 10 sio mbaya. Gabriel Magalhaes naye anapata 7 ya 10, hakuwa na mchezo mzuri sana, lakini pia hakufanya makosa mengi, ukiondoa ile ambablo ilitoa chance ambayo bado kidogo Ollie Watkins atufunge tena baada ya kunyang'anywa mpira kutokana na baada ya kupigwa pressure, alitaka kushield mpira lakini alianguka. Kulikuwa kuna element fulani ilionekana kama foul, lakini haikuwa foul kwa vile referee hakutoa. Aliconcede hiyo chance moja, baada ya hapo akufanya makosa yoyote. Kwa hiyo 7 kwa Gabriel Magalhaes pia. William Saliba, what a tackle. Ilikuwa baada ya kuwa tunaongoza 2-2, tulipigwa counter attack ambapo nadhani alikuwa John McGinn, I'm not sure, sikumbuki mchezaji gani wa Aston Villa, alikwenda through akiwa mita 3-4 mbele ya Saliba. Saliba alifanya recovery run, akapiga well-timed slide tackle. Tackle kama ile ukiikosea, ama ni penalty ama umekwenda mchomo, unabaki umelala chini, striker bado ana mpira au ameshapiga shuti kama umechelewa. Kwa hiyo ilikuwa well-timed, perfectly timed, hakuconcede, hakucheza foul na hakuruhusu beki apige shuti katika mita chache zile ambapo karibu na keeper. Sidhani kama ingekuwa shuti ile on target, David Raya angeweza kuiokoa. Kwa hiyo in a way amesaidia ku keep clean sheet au pengine hata kuisave mechi. Huwezi kujua, ungepata goli moja mchezo ungebadilika kiasi gani. Kwa hiyo Saliba
8 ya 10, 8 ya 10. Pate, Thomas Pate alikuwa na michezo miwili ndani ya mchezo mmoja, yani aina mbili ya mchezo. On the ball he was very good. Amefunga bao la pili nje ya box, goli zuri sana. Shuti ya chini chini, pembeni kidogo tu mwa chini ya mguu wa kipa. Kipa ameamua kwenda kwa mikono, hakupata mpira ule. Kwa hiyo ametuhakikishia ushindi, goal difference nzuri. Kwa hiyo huo ni upande mmoja kwamba on the ball alikuwa mzuri, amedistribute, amefunga, amekuwa makini sana. Lakini off the ball, Morgan Rogers, nadhani sote tutakumbuka amefanya runs nyingi sana kuingia, power runs zile ambapo ameattack defense na zinatokea kati. Thomas Partey ndo alikuwa azishughulikie runs zile, lakini hakufanikiwa. Hakufanikiwa, na hivyo na yeye tunampa 7 ya 10. Angelikuwa hajafunga basi angekuwa chini ya 7, lakini amefunga goli anapata 7 ya 10. Mchezaji mwingine Declan Rice amecheza mchezo wa wastani. Alikuwa na mechi nzuri kiasi, hakuwa na upande wa kushoto kama ilivyokuwa kawaida ya Arsenal, hawakucheza sana mpaka labda alipotolewa Martinelli dakika chache zilizosalia, lakini hakukuwa na mikiki mingi. Kwa hiyo Declan Rice naye 7 ya 10. Martin Odegaard alikuwa quiet sana kinyume na kawaida yake, na nadhani kwa sababu alikuwa amebanwa. Yeye alikuwa ni mmoja kati ya wale wachezaji ambao wanawekwa kati, mbele nyuma, watatu mbele watatu, kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kuoperate, ingawa ni yeye ni king of tight spaces kwa kawaida yake, lakini jana hakuonekana sana. 6 ya 10 Martin Odegaard. Bukayo Saka, wakati Benjamin White na Martin Odegaard hawakutoa huduma nzuri upande wa Bukayo Saka, Bukayo Saka alisimama vizuri sana. Bukayo Saka ni aina ya mchezaji ambaye hata kama hajacheza vizuri anaweza kufanya mambo mawili au matatu tu katika mchezo ambayo yakasababisha goli au akafunga vile vile. Alipiga shuti moja ambayo ilimlazimisha Emi Martinez autoe mpira kwa mikono kama kawaida yake, ameingia kati akapiga far post, lakini Emi Martinez alimsoma mapema na ameweza kuisogeza. Ilikuwa ni kona, na ndio kona pekee ya mchezo. Arsenal imepata kona moja tu. Mbali ya hiyo, magoli yote mawili amecreate chance yeye, na moja actually ameassist. Mpira alompa Pate ulitoka kwa Bukayo Saka. Kwa hiyo Bukayo Saka 8 ya 10 amecheza vizuri sana, 8 ya 10. Kai Havertz alikuwa quiet kwa sababu hakupata service nzuri, amejaribu ku drop down mara kadhaa lakini haikusaidia sana. Kwa hiyo 6 ya 10 Kai Havertz. Gabriel Martinelli amepata space mara nyingi sana, amejikuta akipata mpira yuko katika space kubwa sana na nafasi. Kawaida ya Gabi Martinelli tunamjua kwamba ana uwezo wa kumpita defender, lakini hakuweza kufanya hivyo siku ya jana. Cross alizopiga labda moja tu ndio naikumbuka ilikuwa nzuri. Kwa hiyo Gabi Martinelli was our worst player on the pitch, 5 ya 10. Na tuingie sasa kwenye substitute. Ricardo Calafiori na Rhys Nelson wameingia dakika 10 za mwisho, kwa hiyo hatuwapi rating. Mchezaji pekee ambaye tutampa rating among substitution ni Trossard, kama ilivyo kawaida yake. Trossard again, ole ole, first touch Trossard anaweka mpira wavuni na anaifungua defense ya Aston Villa. Aston Villa wanachanganyikiwa, wanabadilisha mchezo kwa sababu malengo yanabadilika. Aston Villa walikuwa wako happy ku keep game nil nil na kupiga goli la kushtukizia ama kwenye counter au kupata nafasi yoyote. Kwa hiyo walikuwa wamekaa sana kati kuhakikisha Arsenal haichezi. That was their mission yesterday. Kufunga goli kwa Leo Trossard kumeifanya Aston Villa badilishe plan, na ndio tukaweza kupata goli la pili baada ya hapo. Leo Trossard sio mchezaji ambaye ana mambo mengi. Kitu pekee alichonacho, anajua kujiposition, anapiga miguu yote miwili, ana uwezo mkubwa sana wa first time shot. Yaani hahitaji kutuliza mpira kabla hajaupiga. Tunakumbuka magoli mengi sana ya namna ile. Kwa hiyo alikuwa goli gumu, lakini lilihitaji utulivu na lilihitaji mtu ambaye anapiga shoot ya uhakika, kwa sababu it was more of a placing than a shot, power shot. Haikuwa power shot, lakini ilikuwa ni shoot ambayo ameidirect iende mahala fulani na ameweza kuweka mpira wavuni. Kwa hiyo Leo Trossard naye ni 9 ya 10.
Kwa hiyo hiyo ndio player rating. Our man of the match alikuwa goalkeeper David Raya. Save aliyofanya imetuweka mchezoni. Ilikuwa ama David Raya, maybe mwingine angeweza kuwa man of the match ni Trossard au Bukayo Saka, lakini tunampa David Raya kwa sababu ya umuhimu wa ulinzi, na Arsenal ni timu ambayo tuna rely sana kwenye defense kuliko attack, japokuwa tunafunga magoli mengi vile vile. Kwa hiyo hiyo ndio player rating. Manager Arteta tunampa 8 ya 10. Sub moja aliyoifanya ukilinganisha na mechi zilizopita, yani mechi ile ya mwisho ya Emirates Cup na mechi ya mwanzo ya ligi, amefanya badiliko moja tu la kumtoa Zinchenko na kumweka Jurrien Timber. Lilikuwa badiliko muhimu kwa sababu ya Liam Bailey ni mchezaji very skillful, ana uwezo mkubwa wa chenga matata, ana kasi. Ni aina ya wachezaji ambao kwa kawaida huwa wanampa matatizo sana, huwa anapata matatizo nao sana Zinchenko. Kwa hiyo hilo ameliona mapema, amefanya mabadiliko ya lineup na kumuondoa huyo mchezaji mmoja. Kwa hiyo 8 ya 10 kwa coach Mikel Arteta. Overall team performance 7.58 ya 10. 8 ya 10 kwa sababu kwanza ilikuwa mechi ngumu, tuko uwanja wa ugenini, timu nzuri Aston Villa, kocha mwenye bifu, wachezaji wenye kujiamini kwa vile walipata matokeo mazuri kwenye mchezo miwili iliyopita mwaka jana. Kwa hiyo walikuwa their fans were behind them, ilikuwa mechi inaanza, Aston Villa washabiki walikuwa enthusiastic. Ilikuwa ni mechi ngumu sana, lakini Arsenal iliweza kutulia na kuwa patient. Imechukua muda mrefu kupata goli, lakini waliendelea kucheza mchezo wao, japokuwa haikuwa as fluent as ile, hawakuwa wana flow kama ilivyokuwa kawaida yao kutokana na style ya Aston Villa. Kwa hiyo 8 ya 10. Mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo hichi cha players rating na performance kwa ujumla. Jina langu ni Mani Mohamed. Tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo, vile vile tufuatilie kwenye socials, Insta, Twitter na TikTok. Asanteni sana tena sana kwa kutuangalia.